Kwa majina yangu naitwa Shadrack Mwange. Mwange nimetokea Machakos, Kalama Ward. Ndio nasimama kiti ya UMCA Kalama Ward. Naomba niambie wananchi wa Machakos, wa Kalama wote wajiandae, tujipange vizuri tunapokuja katika uchaguzi na tuweze kumtangulia kijana yetu na mtoto wetu ambao ni Nzioka Waita ambao wamekaa katika serikali sana Machakos. Wakati huu hatutaki sarakazi, hatutaki sinema, hatutaki vivindi zile ambazo watu hawajui vile wanafanya. Hatutaki pia uzee na watu wako na uzembe, na yule mtu anaweza kutoboa mambo ya Machakos peke yake ni huyu Nzioka Waita ambaye ni mtoto wetu, ametoka sehemu ya Changala. Tunampenda sana, tunakuheshimu, tunakungoja ukuje tukushike mkono, tukue pamoja nawe. Machakos, tuko ndani pamoja na wewe. Haya basi, mukiangalia nyuma yangu mtaona ya kwamba wananchi wote na viongozi wa kutoka Ukambani wote wamekusanyika hapa. Watu wa hapa wale wamekuja ni wa Makueni, Machakos na Kitui. Na kwa sababu mimi nimetoka upande wa Machakos, hapo ndio nataka kuongelelea sana ya kwamba viongozi wengi wanaitisha viti. Kuna viongozi wengine wa UDA ambao tunasikia ni Senator Mudhama, tunasikia wengine, lakini wananchi wa Machakos wameamua ya kwamba ni Waita Nzioka, na wakasema ya kwamba hapo ndio wamepata kuna njia. Kwa hivyo wananchi wote wa Machakos tunataka kuwaambia ya kwamba raundi hii hakuna mtu wa UDA ataingia kwa kiti. Ule mtu au wananchi hawa mnaona wanataka Waita Nzioka. Kwa hivyo na wewe Waita, hawa wananchi wamekupenda na wanasema wewe ndio wanataka ukue gavana wao 2022. Tumechoka na siasa ya bure. Kama saa hii unasikia mtu analeta wirubaro, Waita amekataa wirubaro, amesema hawa wananchi hawawezi wakainuka kwa sababu ya wirubaro. Kwa hivyo Waita, hawa wananchi wako na imani na wewe, na tumekutambua. Wamama wengi asubuhi, vijana, wasee wamesema wanataka viongozi wale wanasema Ukambani iletwe pamoja. Na Waita amepigania sana, wale mjua, amepigania sana maendeleo, amepigania kazi, vijana wamepata kazi, na tuna hakika akiingia tutapata kazi. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kwa sababu Governor Mutua anaondoka, Governor Mutua, hata wewe tunataka usapoti Waita Nzioka, kwa sababu yeye ndiye tumejua ambaye anaweza kufanya kazi aendeleze mahali ulifika. Nataka kuongelelea mtu mmoja mwenye anaitwa Senator Mudhama. Watu wa Machakos, mutafanya a grave mistake kuweka hiyo mtu kwa kiti. Kwa hivyo kwa umoja tumeangria kwamba tuweke Waita Nzioka afanye maendeleo. Kwa hivyo mimi ninafika hapo nikisema ya kwamba watu wa Machakos, wakati umefika na wakati ni sasa. Kwa hivyo tumejipanga, na pia nataka kusema ya kwamba kwa sababu tuko na kiongozi wa Waipa Kalonzo Musyoka, ya kwamba kila mtu na kila mtoto amerudi nyumbani. Kwa hivyo tumepanga ya kwamba president ni Kalonzo Musyoka, governor Nzioka Waita.